Residents of Gatundu North constituency are appealing to the president to come to their aid and address the purported corruption in the constituency. The residents took to the streets this morning demanding full accountability of CDF money, which they say has been misappropriated. They are also accusing the local area member of parliament of trying to block them from demonstrating. Hata tunataka kuarika rais mwenyewe aingilie kati kwa sababu Gatundu North in Kiambu County ndio imeongoza, Mount Kenya ndio imeongoza, na sisi tuko namba mbili Kenya mzima ambao pesa zetu zimepotea. Sasa tunataka the sitting member of parliament to account for that money. Siku wa leo tuliona kikojega na manager wa CDF wakitumia pesa zetu kupatia kuhonga askari wasitukubali sisi kuwa na conference kwa DC. Tena tulishangaa hata mpaka saa hii kuna askari kama 100 wamezuia sisi kwenda kwa ground ya serikali ili tutoe habari ya pesa zetu zimeibiwa.